Aba Kenya ni ko bagende da kuri birengeli bia ba igoro yengani ye murengete oba ka wakusiko makonyi bumarai bwense rigati gashakwa nene karo ikangana ingana yaye erengete ase kambero erikambero kiraje kuri uko na ja igoro yengane yo Daniel Ongoto umwana siasa kuri wa sensemo ya nyatiye ko ibunge kitutu jaje saho tu ibano nyariga ku muburi murai bwense Dr. William Ruto kwene kuna kwa wabuati siara ba Kenya bonsi na kwene kuna marembe kutikari ule sinsi ya Kenya karo ba Kenya waka nyituko na chakuruwa si ikigambe. Unaona mfutano huko juu kati ya rais wetu Bwana William Ruto na deputy president amane anaondoka mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tunaomba heshima na tunaomba amani. Rais atilie mkasa amani kwa sababu bila amani hakuna mahali Kenya inaelekea. Na pia tunamkaribisha vizuri waziri wetu wa aliyekuwa waziri wetu wa usalama Bwana Kindiki na tunamtakia mema katika kazi yake ya kama deputy president. Lakini pia tunaomba heshima kati yao na makamu wa rais anayeondoka mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sana jambo kuu kwa sababu tunajua kawaida mtu akipoteza huenda kotini ama huenda mahakamani. Tunajua ya kwamba former deputy president Rigathi Gachagua anaelekea mahakamani. Tunaomba pia uongozi uliopo uheshimu mahakama. Mahakama ikuwe na freedom ili waweze kufanya ama ku discharge their duties without frustrations or fever. Hiyo ndio tunaomba kwa serikali na sana sana tunaomba amani. Tunaomba serikali yetu na sana sana waziri wa elimu aweke usalama wa kutosha na hakikishe mtihani unaoanza wiki ijayo umeanza na umefanyika kwa njia nzuri na taratibu.